Kwa walio wengi wanafahamu kituo cha Azizi Ali, kituo ambacho kinatokea barabara ya Kilwa Road kuelekea Mbagala. Je, hili jina la Azizi Ali limetokana na nini? Je, ni nani huyo Azizi Ali? Jina hili unaweza ukaliona ni la kawaida tu, lakini ukweli ni kwamba jina hili lina historia kubwa ndani yake. Tena historia ya uhuru wa Tanganyika na kuhakikisha dini ya Kiislamu inaabudiwa ipasavyo. Ni pale ambapo Azizi Ali alijitoa kwa ajili ya kutengeneza misikiti na kuipatia mwanga misikiti hiyo kwa kutumia karabai. Basi leo tutakwenda kuifahamu simulizi hii ya Azizi Ali. Eneo la kwa Azizi Ali hapo nyuma aliishi bwana mmoja. Bwana huyo alikuwa ni mmoja wa Afrika aliyekuwa tajiri sana hapa Tanganyika. Bwana huyo alifahamika kwa jina la Ali Dosa Kidonyo. Ali Dosa Kidonyo alikuwa ni mdigo kutokea Tanga na akaja kuweka kambi mjini Mzizima, ambapo kwa sasa mji huo unajulikana kama Dar es Salaam. Ali alijitengenezea umaarufu baada ya kujenga majumba mengi na kuwa na magari ya biashara kama vile maroli ya mchanga na magari ya kutembelea na baadhi ya vitu vingine kadhaa, na hii ilitokana na kazi yake ya ujenzi. Ali alikuwa akitoa fursa kwa vijana kuwajengea watu majumba na baadaye watu hao kumpa pesa kidogo kidogo mpaka pale watakapomaliza deni. Na ikitokea mtu ameshindwa kulipa deni hilo, basi Azizi Ali alikuwa akimuongezea mtu huyo muda mpaka pale atakapopata pesa ya kumaliza deni. Na pia hakuwa akimshitaki mtu kutokana na madai hayo. Ali alikuja Dar es Salaam mwanzo wa vita vya kwanza vya dunia vilivyotokea mwaka 1914 mpaka mwaka 1918 akiwa askari katika jeshi la Wajerumani. Na baada ya vita hivyo aliajiriwa na Goha mmoja. Mwajili wake alipoondoka nchini alimwachia Azizi Ali gari mbili, na hizo ndizo alikuwa akizifanyia kazi katika biashara zake. Moja ya biashara hizo ilikuwa ni kampuni ya ujenzi, na katika kampuni hiyo aliwaajili mafundi wengi sana, na hii ilikuwa ni kama fursa kwa vijana wa Kitanzania. Ali alikuwa ni mchangamfu sana katika kuhakikisha maadili yanafuatwa na kusimamia misingi ya Mwenyezi Mungu ipasavyo. Na hii ilimfanya Ali akatae kumuanzisha shule mwanae mkubwa maarufu kama Waziri Dosa, hadi kwanza ahitimu elimu ya muongozo, yani Qur'an tukufu. Na hii ilipelekea Dosa kuanza darasa la kwanza akiwa na miaka 14. Chimbuko la Ali Dosa Kidonyo kuitwa Azizi Ali ilikuwa ni kutokana na wema wake aliyokuwa nao na kuwasaidia watu na kuhakikisha misingi ya haki inafuatwa ipasavyo. Ndipo watu wa Dar es Salaam wakamtunga jina Al Aziz, yani kipenzi. Basi watu wakaanza kumuita jina la Azizi Ali, yani kipenzi chetu Ali. Na baada ya hapo ikawa mwanzo wa Ali Dosa Kidonyo kuitwa Azizi Ali, yani kipenzi chetu Ali. Na jina lake la Ali Dosa Kidonyo likasahaulika kabisa. Hakika Azizi Ali alikuwa ni mwamba katika miamba ya watu wa jiji la Mzizima, yani jiji la Dar es Salaam. Ali alikuwa ni tajiri, fundi wa mafundi katika fani ya ujenzi wa majumba. Hakika alikuwa ni Mwafrika wa kwanza kununua magari na kujenga nyumba za vigae pamoja na vioo hapa mtoni. Sifa yake kubwa Azizi Ali ilikuwa ni kujenga misikiti pamoja na kuhudumia misikiti hiyo. Na hii ilikuwa ni mwaka 1930. Na hapakuwa na umeme katika jiji la Mzizima, yani Dar es Salaam.
Misikiti mingi ilikuwa inatumia karabai kuonea. Azizi Ali alinunua karabai kwa kila msikiti ili waumini wa dini ya Kiislamu wapate kuona vizuri majira ya usiku wanapofanya ibada zao. Na kila ikifika magharibi, mwanawe Azizi Ali aitwaye Hamza alikuwa anazitia mafuta karabai hizo na kuziwasha na kuzipeleka katika kila msikiti kwa ajili ya swala ya magharibi. Na inapomalizika swala ya al-Isha, alikuwa akipita tena katika misikiti hiyo na kuzichukua karabai hizo tayari kwa kuzirudisha nyumbani kwao mtaa wa Mbaruku na Kongo. Azizi Ali alikuwa na nyumba nyingi sana, lakini nyumba iliyokuwa na umaarufu mkubwa hapa Dar es Salaam ilikuwa hiyo iliyokuwepo mtaa wa Mbaruku na Kongo. Nyumba hiyo ilikuwa ni sehemu ambayo zilifanywa harakati za kupigania uhuru wa Tanganyika, na Mwalimu Nyerere aliitumia sana nyumba ya Azizi Ali ya Kariakoo mtaa wa Mbaruku na Kongo kufikia wakati akitokea Pugu kufundisha. Na ilipofika mwaka 1950, miaka miwili baada ya kifo cha rafiki yake Kleist, gazeti la Tanganyika Standard liliandika kifo chake kwa maneno haya: Azizi Ali is the builder of mosques is dead. Yani, Azizi Ali mjenzi wa misikiti amefariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika Mwenyezi Mungu ilaze roho ya marehemu Azizi Ali mahali pema peponi. Hii ilikuwa ni miezi michache baada ya kutoka hija, yani kuhiji Maka. Na kabla ya kufa kwake alisema kuwa mali zake atakazoziacha zije kuleta mwanga katika kupigania uhuru wa Tanganyika. Na biashara zake zote ziliendeshwa na mtoto wake Dosa Azizi Ali. Na pia hata zile harakati za uhuru, Dosa Azizi Ali alijihusisha nazo tena kwa undani mkubwa zaidi. Dosa Azizi Ali alijitahidi kuhasisi vyombo vyote vya mwanzo vinavyonasibishwa na harakati za kusaka uhuru kama vile Tana Tanu, akiwa kama afisa na mjumbe aliye na sauti. Dosa na Alexander Tobias walichaguliwa na wenzao wanne kuwa makatibu wa pamoja wa Mukhtasari. Na harakati ziliposuasua, Dosa alikuwa achoki kuwakumbusha wenzake kuhusu makubaliano waliokubaliana, na alikuwa akienda kwa mmoja mmoja na kutaka kujua kwa nini mambo hayaendi. Ama kweli nimeamini mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Hakika Dosa alikuwa kama baba yake Azizi Ali. Achilia mbali yote hayo, bali ni moja kati ya yote ni pale ambapo Dosa Azizi Ali alipomwambia Mwalimu Nyerere aache kuvaa kaptula na soksi ndefu. Na Mwalimu Nyerere akatii agizo hilo na akaacha kuvaa kaptula na soksi ndefu. Na matokeo yake Dosa Azizi Ali akamnunulia Mwalimu Nyerere suti kwa ajili ya kuvaa katika shughuli zake za kupigania uhuru wa Tanganyika. Na tokea hapo Mwalimu Nyerere akawa anavaa suti na akapewa gari na Dosa. Na gari hilo Dosa alinunuliwa na baba yake huko Nairobi mwaka 1947, baada ya Dosa kukataliwa kusomea masomo ya urubani kwa kuwa ni mtu mweusi. Na ndipo baba yake mzee Azizi Ali alipoamua kumnunulia gari mwanae ili kumliwaza. Kwa leo naomba tukwamie hapa, maana lengo na madhumuni ilikuwa ni kumwelezea Ali Dosa Kidonyo ambaye ni Azizi Ali. Natumai mpaka kufikia hapa umeelewa chimbuko la kituo cha Azizi Ali kimetokana na nini. Mimi naitwa Suleiman Dilunga. Ni follow Instagram kwa jina la Suleiman Dilunga TZ. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yangu kwa jina la Suleiman Dilunga.